leo kwenye Awesome TV. Sasa
Ukisachi kwenye knowledge ni brightness. Elimu za jamii sana mtafest. MCs na watichi wana confess. Bana poa sana na wewe. Chorus yako nataka tusikie kidogo tu. Ini hi. Pap campus ini hi. Pap campus ini hi. Pap campus ini hi. Pap campus. Bana nataka kujua na ndugu yangu amedondokaje katika hiyo ngoma mpya kwenye ndoka mbaya. Naomba mstari mwingi tu. Miwili. Na chapa. Rugu mitaka chavungu ni namori Morani ya likoka jambo, nipe mdundo. Asante sana, bwana na kiongozi hapo. Yeah, so kwa skendo ni kweli hatupichiki maflavor na wastiri kabrazia juu ya utamaduni. Mtani torati mgumu silai nishu niko deep na harakati. Five elements, ya chinguzo hawa malenga wanalenga wa wapi. Sitaki tuzo. Bwana hii ni Patrol Hip Hop na wani matembea na tumebio vitu vingi sana kutoka kwao. So I want to know kwamba nataka nijue vitu gani ambavyo mmejipanga tena mpaka sasa hivi tena kujua kuendeleza ile kundi. Yeah, ndio. Kuna ngoma tumekwambia inaitwa Skill. Yaani leo nilikuwa nataka kukuingizia ngoma kwa sababu na connection na user hii tujue kwa nini. Okay, kwa sasa baada ya hapo ngoma tutaipataje katika media? Yaani mmejipangaje kwa ajili ya kuweza kusambaza kufanya media tour katika radio station na TV station tofauti? Nini? Yaani kusema kweli amna ngoma tulipeleka media lakini hii lazima tupeleke media. Maana ni tumeshachia ngoma kama tatu. Yes, tupeleka.